yako ama kwa jina lingine Saido. Haya, Saido msikilizaji, jameni, mashabiki wanaharibu. Security hapo. Ile gari ndio ile. Tunaomba mashabiki warudi nyuma kidogo ili mheshimiwa aweze kuona mikwaju hii ya penalti. Haya, security jaribu kama hii kuja wange. Wasongeza ama wabe wakae. Mashabiki walioingia katika uwanja huu na wasi watoke ama wakae ili tuangalie matuta haya. Ingeingia wangekuja. Tunataka waheshimiwa waangalie matuta haya msikilizaji. Haya. Mashabiki kama mnanisikiza hapo, kaeni mkae hapo. Security fanyeni kazi yenu hapo. Wakae. Haya, leo nimesema na sema ya kesho ni mwongo. Vijana wa Mangali washakosa penalti ya kwanza, ili hali vijana wa Yanga washabandika penalti yao ya pili. Tuangalie ni zamu ya nani. Saido, jezi namba 3 wa timu ya Mangali FC. Wacha tuangalie kutakuwaje. Anakwenda pale jezi namba 3 huyu Saido. Tuangalie atafanya nini. Kipa wa timu ya Yanga msikilizaji. Haya, anafanya mambo hapo. Security tafadhali hapo. Karibuni kuambia mashabiki wakae ili tuangalie penalti hizi kwa njia nzuri sana. Haya, anaweka pale Saido. Penalti ya pili kwa timu ya Mangali. Penalti ya pili hiyo. Tuangalie kama itazama tuna ama la. Haya. Hapo sasa mnafanya vizuri. Warudi kabisa huku mashabiki. Tunataka tuone penalti hizi. Haya, wakati huo huo namtambua MCM tarajiwa wa Kakuyuni Wards. MCM tarajiwa wa Kakuyuni Wards. Morris Mizano ndani ya nyumba amekuja kuangalia vijana wake. Vijana wa Mangali FC anatoka katika eneo lake, ndipo sasa hii amekuja ili asihadithiwe. Kwa nini aandike na mate na wino huko hapa? Wacha ajionee mwenyewe hapa. Diwani wetu tarajiwa Kakuyuni Wards. Morris Mizano. Vipi mtu wangu? Ni mtu wa ball face. Niko. Mimi ni kwa vizuri. Kitangaza. Sasa. Kipa. Korogocho, mpira basi ukaelekea Karen, likiwa ni kaunti nzima la Nairobi. Hata Kilifi, goalkeeper kaenda Zarabai, mpira basi ukaenda pole hadi magharini. Haya, anakuja kuwajibikia penalti ya tatu upande wa Yanga. Anakuja kuwajibikia penalti ya tatu. Kumbuka ya kwamba zawadi ziko hapa kocho. Zawadi the elephant in the room. Inaitwa kikombe kizima kile taje. Kuna zawadi za medali kwa washindi hapa. Kuna zawadi za mpira. Bila kusahau kuna zawadi za jezi. Washimi wetu asanteni sana, ukiongozwa na mama mzima Mama Aisha. Hamdi hapa, tumekuwa na mechi ya wasichana. Kumbuka kaunti yetu hii, wanadada wetu, vipusa wetu wanafanya kazi nzuri sana. Badala ya kujiingiza mambo mawili matatu, wako hapa kwenye soka kuhakikisha kwamba talanta zao basi wanazieka vizuri sana. Kunaendelea pale, nafikiri kuna mawasiliano 1, 2, 3 yanaendelea pale, na tutakuwa tutakwambia vipi kuna kulikoni. Mechi iliyopigwa la Syria leo iliwaleta pamoja Progressive Star FC
wale ni ladies, progressive ladies wakichinanyana na coast ladies. Mechi ilikuwa ni mechi ya regional. Kumbuka kwamba timu zetu hapa za Kilifi za wakina dada progressive ladies, coast ladies, pia Msato ladies huwa anacheza katika kiwango hicho cha divisheni, yani regional, coast regional women league. Hadi hivi sasa mazungumzo yanaendelea pale, moja mbili tatu, mazungumzo yanaendelea moja mbili tatu, na ni kwamba nitakuwa nakwambia kipi kinatukia. Nafikiri kuna mabadiliko mtangazaji mwenzangu hapa. Wakati huo napata arafa kutoka kwake Mr. Gona. Gona ananiambia kuntu kabisa, matangazo mazuri papa Waso, anasema asante. Napata pia kwa haraka haraka kijana Kings Peter, kijana ambaye anawajibikia Kenya Premier League, timu ikiwa ni ya Bandari ikitokea mji wa Pwani, Mombasa pale. Kulingana na sheria, hebu mwenzangu nikuweze kuarifu kidogo. Kulingana na sheria, inaruhusika goalkeeper kubadilisha nafasi na mchezaji, ila tu lazima referee aweze kujulishwa na mpira huo umesimama. Kwa hivyo hadi ni sasa hakuja haribika jambo. Haya, Yanga piga go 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 go. Penalti ya tatu wanaipata. Penalti ya tatu wanaipata Yanga. Basi anakuja kuwajibikia penalti ya tatu upande wa Mangale. Twende kazi. Mtumishi. Asante sana. Nafikiri wamefanya badiliko vijana wa Mangale pale kwa goalkeeper, na maana goalkeeper Nzano kwa sababu alikuwa ameumia, ameweza kujukumika kijana huyu Atman ambaye mchanganyavu mashuhuri sana wa timu hii ya Mangale, ameweza kujukumishwa kusekea timu yake hapa. Penalti ya tatu, penalti ya tatu wanapata, penalti ya tatu wanapiga vijana wa Mangale, sio mwingine bali ni Charles namba nane pale. Kijana huyu anaitwa nani? Anaitwa Jimmy. Kijana Charles namba nane, Jimmy anachukua. Lakini akishika piga safi sana, penalti tamu kweli kweli. Haya mwenzangu, twende nalo. Hadi ni sasa Yanga penalti tatu, Mangani penalti mbili, anakuja kuwajibika penalti ya nne upande wa Yanga hapa sasa. Mwenzangu alipokuwa anasema anachukua, basi kwa haraka haraka nikakumbuka anachukua, anaweka. Basi ile lingine siwezi kumalizia kwa sababu langu ni kukujumuisha kwamba tuwe na uchaguzi bora, uchaguzi bila noma. Kumbuka kwamba tuko katika finali ya Aisha Jumwa Cup hapa, na kawaida yake anasema langu ni moja tu, wheelbarrow ni sita. Kada kazi upande wa Yanga. Anakuja kuwajibikia penalti hii. Kumbuka ni mimi Papa Waswa kwenye mtandao wangu wa YouTube, nipate kama Bonfas Waswa. Haya, anaangalia kijana huyu Koko, sio Koko, ni Rich. Moja mbili tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, piga go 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 go. Alikuwa ameuona ule mchezaji goalkeeper huyo, lakini wape mpira ukapigwa kasi ya risase. Yanga baba manne, Mangani mama wili, lakini anakuja kujipikia penalti yao ya nne. Twende kazi. Haya haya haya, kuna kucha, kuna pambazuka, kuna kucha, kuna pambazuka katika uwanja huu wa shule ya upili ya Malindi Hai, ambapo mitarange hii inafikia tamati hapa. Haya, tuangalie kutakuwa na nini. Haya, penalti ya ngapi ile? Penalti ya ile, msikilizaji, jezi namba mbili huyu wa timu ya Mangani FC anaitwa nani? Na kufahamisha defender huyu Tahili akipata ule piga go, piga bao safi sana. Haya, sasa
Sasa ni zamu ya timu ya mali ya Yanga, wakishapata huo mtanange, basi mashindano haya yatakuwa yamefika tamati. Lakini akikosa mtanange huo, anapiga nani huyo? Penalti zitakuwa bado zinaendelea. Anaitwa nani? Kocha wa timu ya Mangali na huyo namba 10 namjua. Koko sasa. Koko ni kama ambaye tumemwagiwa moto hapa. Kitu ni kama ambaye tumemwagiwa moto hapa. Moja sekunde. Ndio ya mwisho hiyo, acha nimalize. Basi anakuja kujibikia kijana mwenyewe Koko. Hili jina Koko nimelitaja sana wakati nilikuwa anatangaza mechi hii. Kijana huyu Koko jezi namba 10 nikimwambia kila nikiona jezi namba 10 namkumbuka Diego Maradona. May his soul rest in peace. Kuja kujibika. Referee katikati yeye anasema tuende kazi. Anajishika amsa kimbo. Tuende kazi. La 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 go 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 go. Wakati huo. Wakati huo. Yanga. Kazi kwisha upande wa Yanga. Wanaibuka washindi mechi hii. Dimba la Aisha Juma Kapa. Kutoka kwangu Papa Waswa. Nasema asante sana, tukutana katika matangazo yajayo. Kwenye mira zangu za YouTube. Nipate kama Boniface Waswa. Asante sana. Tuende katika studio zetu za kwanza. Asante sana tangazaji mwenzangu. Wewe. Thanks Peter. Ndio. Habari yako? Mimi kwa vitu. Hata niko na upagala. Hadi niko na yeye jana. Umekutana na upagala? Ndio asubuhi. Hai, upagala kwa mtaa bwana. Niambia. Vipi hali lakini? Hai, fresh mzee. Mimi niko hapa nafuta hapa malindi haya. Nafuta malindi haya hapa. Si malindi haya ile almona. Oh. Vipi lakini tusonge dakika moja. Wewe salimiane bwana. Unajua milima tu ndio waikutane. Binadamu wasikia wako nikabeuza mbao. Kama niko nani kamwambia. Huyu jamaa lazima nifunjue. Sababu kuna siku nimeona na ukuta nini Dimba Sports. Dimba Patriots. Kabisa. Lazima kwa heri. Mimi wanatangaza kama game iko hapa pale Alaska. Na niko free huwa naenda natangaza kidogo. Najua pia huwa naweka pale kwa ile account yangu ya YouTube. Sasa kama haya nataka ni ama kwa jina lingine Saido. Haya, Saido msikilizaji, jameni, mashabiki ile gari ndio iliharibu. Security hapo. Ile gari ndio ile. Tunaomba mashabiki warudi nyuma kidogo ili mheshimiwa aweze kuona mikwaju hii ya penalti. Haya. Security jaribu kama yeye kuja wange. Kuwasongeza ama waambie wakae. Wakae. Mashabiki walioingia katika uwanja huu. Na wasi watoke ama wakae ili tuangalie matuta haya. Ingeingia wangekuja. Tunataka waheshimiwa waangalie matuta haya msikilizaji. Haya. Mashabiki kama mnanisikiza hapo. Kaeni mkae hapo. Security fanyeni kazi yenu hapo. Wakae. Haya, leo nimesema nasema ya kesho ni mwongo. Vijana wa Mangali washakosa penalti ya kwanza, ili hali vijana wa Yanga washabandika penalti yao ya pili. Tuangalie ni zamu ya nani. Saido, jezi namba 3 wa timu ya Mangali FC. Wacha tuangalie kutakuwaje. Anakwenda pale jezi namba 3 huyu Saido.